Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Utamu wa penzi sehemu ya pili. Ilipoishia. Asante kipenzi changu, kesho tena. Saa hivi ndo mida ya Juma kurudi. Wahi kutoka kabla ajarudi. Hasani alitoka chumbani akabaki Salome. Huku ajui kuwa mimi nipo chini ya uvungu. Endelea. Nilitoka chini ya uvungu. Salome alishtuka kuniona natoka chini ya kitanda chake. Juma, unafanya nini humu? Salome aliniuliza. Alikuwa kavaa kanga tu, ambayo iliacha sehemu kubwa ya mwili wake. Nimesikia kila kitu. Kumbe mpenzi wako ni Hasani. Sasa kwa nini unatembea na mume wa watu na wewe unamjua vizuri Zakia alivyo mkorofi? Aya, utajijua ukikamatwa. Nilichukua begi langu na kutoka chumbani kwa Salome. Sio ajabu ya mimi kumfumania Salome na kukaa kimya. Maana ni mara nyingi sana tunafichiana siri. Nakumbuka kuna siku sikuenda shule wiki nzima. Ila Salome akumwambia mama. Na hata yeye alinisaidia kuniombea ruhusa. Kiufupi zaidi, mimi na Salome ni marafiki sana. Sababu yeye ndio huwa nyumbani mara nyingi, hivyo nikiwa nyumbani nashinda naye sana. Hivyo mazoea yetu ni makubwa japo ni ya kawaida tu. Baada ya kula na kufua nguo zangu, nilikaa kitandani kwangu. Mawazo yalikuwa juu ya mrembo Vera. Kila nikikaa nilikuwa namuwaza yeye. Kesho yake nilipanga nisiende shule. Lakini kila nikimfikiria Vero niliona umuhimu wa kwenda. Kama kawaida mama na dada walirudi. Mama yangu huwa ni mkali sana, apendi mambo ya kijinga. Japo nilikuwa kidato cha pili, ila kama nikifanya kosa huwa ananipiga kisawa sawa. Nilimsalimia mama. Na baada ya kuitikia aliniuliza kuhusu kwenda shule. Leo umeenda shule kweli? Ndiyo, nimeenda. Nilimjibu, uso wake ulikuwa kabisa auamini maneno yangu. Eti Salome huyu kaenda shule kweli? Mama alimuuliza Salome. Apo kwa vyovyote? Jibu lazima liwe ndiyo. Sababu mimi na Salome atupinganagi. Dada yangu Zawadi sio mtu wa stori sana, mara nyingi huwa anachezea simu yake. Kwa mimi mama ataki kabisa nitumie simu. Mpaka nitakapomaliza shule. Hivyo ni pogo tu na dandia simu za watu. Baada ya usiku kuingia zaidi, usingizi ulininyemelea. Nikawaacha watu wanaangalia TV. Na kwenda kulala. Kama ilio kawaida, kabla ya mama kuondoka huwa aniamsha na iwe shule. Nami nikaamka na kujianda na kwenda shule. Nilifika shule, nilipoingia darasani. Nilimkuta rafiki yangu Huseni. Oya, sasa hivi Vero kakuulizia? Hilo ndio lilikuwa neno la kwanza nilipokutana na Huseni. Kweli au unanitania? Niliuliza vizuri. Sababu Huseni ni mtu wa masihara sana. Kweli kama auamini basi. Nilieka vitu vyangu kwenye dawati langu na kumtafuta Vero. Darasani hakuwepo, ila nilipotoka nje nilikutana naye. Vero. Nilimuita, naye alipogeuka na kuniona aliachia tabasamu pana ambalo lilizidi kunichanganya. Alifika mpaka nilipo. Mambo Juma? Alinisalimia kwa tabasamu pana. Poa tu Huseni, kaniambia uliniulizia. Nami nilimjibu huku na tabasamu. Ah, sawa. Vero alinishika mkono. Tukaingia darasani mpaka sehemu anayokaa. Shika hii zawadi yako. Alinipa kijiboksi. Ila kabla ya kufungua, kengele ya kuwahi asembo iligongwa. Nilikiweka mfukoni kile kiboksi na kuenda asembo. Baada ya matangazo na kuimba nyimbo, tuliingia darasani. Asubuhi tunaanza na kipindi cha Mase. Mwacheo ndio walimu Mase. Hivyo aliingia na kuanza kutufundisha. Baada ya Mase kulikuwa na biologi. Madamu Mushi.
Ananipenda sana sababu huwa namchorea michoro. Pia yeye alikuwa mwalimu wa darasa. Wanangu, leo tunabadilisha viongozi. Baada ya malalamiko ya wanafunzi kuwa wanataka viongozi wapya, ilikuwa kama utani pale ambapo jina langu lilitajwa. Na sio mwingine zaidi ya Huseni, ndio aliolopoka jina langu. Kwa hiyo katika majina yaliyopendekezwa, langu pia lilikuwepo. Kwa upande wa wasichana alitajwa Maria, Rosi, Anifa na Vero. Kama utani tu. Baada ya kura kupigwa, mimi na Vero tukawa viongozi wa darasa kwa cheo cha Monta na Montresi. Baada ya madamu kuondoka, nilikagua kile kiboksi na kukuta saa. Ilikuwa nzuri sana. Nilifurahi kupata ile zawadi. Nahisi kitu kikubwa kilichofanya karibu wangu na Vero kuongezeka ni pale tulipokuwa viongozi. Nilitokea sana kumpenda Vero. Ila shida ilikuwa kwenye kumtongoza, sababu sikuwahi kuwa na mpenzi kabla. Vero alikuwa mtu wa kunipa zawadi kila siku. Huseni alinambia nimtongoze, ila nilikuwa domo zege kwa kweli. Nakumbuka kuna siku alinipa namba yake nimtafute. Sikuwa na simu, ila niliogopa kumwambia kuwa sina simu, hivyo nikaichukua ile namba. Leo nilirudi nyumbani na furaha sana. Leo tena nilipofika tu nyumbani, Hasani naye alikuwa anatoka kwa Salome. Niliingia ndani na kukutana naye. Wenaye uogopi sasa mkifumaniwa, je itakuwaje? Nilimuuliza swali Salome. Watajuaje? Labda wewe ndio uwaambie. Alijibu hivyo na kuingia zake chumbani. Nilienda kubadilisha nguo. Niliwaza naweza kupata simu wapi niongee na Vero, hapo ndio nikakumbuka simu ya Salome. Ngoja nikamuombe. Niliingia moja kwa moja chumbani kwa Salome. Kwa bahati mbaya alikuwa anavaa juma. Ndio nini unaingia bila hodi bwana? Ukweli sio nusu uchi, bali alikuwa uchi kabisa. Samahani, sikujua, naomba simu yako mara moja. Nilichukua simu ya Salome na kuingia nayo chumbani kwangu. Niliandika ile namba ya Vero na kumtumia meseji. Mambo. Meseji ilifika na deliver ilirudi. Poa, nani wewe? Niliwahi kujibu meseji nilipoiona. Juma. Ah, Mai, hii ndiyo namba yako. Kwanza jina Mai lilinichanganya zaidi. Ndiyo, aya, ngoja ni kusevu. Kila meseji iliitoka kwa Vero ilikuwa na neno Mai. Eti Mai una mpenzi? Hilo ndio liliokuwa swali tata kwangu. Salome njoo. Nilimuita Salome, aliingia mpaka chumbani. Naomba unisaidie. Kuna mdada nampenda, ila kumtongoza siwezi. Nisaidie basi. Niliposema hivyo Salome alicheka sana. Sasa kama kutongoza uwezi, ayo mengine utaweza? Salome aliniuliza hivyo. Nitajifunza bwana, we nisaidi tu. Aya, nipe iyo simu. Nilimpa baada ya kama nusu saa. Salome alinionyesha meseji aliyotuma Vero. Na nilipoisoma nilihisi kama moyo umekufa ganzi. Itaendelea.